wa Kenya, mimi ndio nduku ya Yesu wa Tongareni. Yeye ni nduku yangu mkubwa, mimi ninamfuata kwa mgongo mara 15. Na ni jambo la kusikitisha kwamba wa Kenya wanaweza kupangia Mkenya mwenzao kifo. Huyu nduku yangu tumelelewa na yeye tukijua kwamba yeye anaitwa Eliud. Yeye ni Eliud. Kwa Biblia mmewahi kuona Eliud anapigwa misumari na kusulubishwa? Sijui mnataka commit police case. Hata that is an international case, ICC. Kwa hivyo tunataka kuwatahadharisha kwamba wale ambao na tunajua kitambo watu wamepanga, watu nasikia wamenunua misumari inji 20, wamenunua waya, watu wako wanatumia, wako wanaunda msalaba ile msito kabisa. Wanataka, hiyo ni kuua mtu, hiyo sio hata kusulubisha. That is murder. Kwa hivyo wale wote ambao mumepanga, na tunajua wale ambao wamepanga ni wa Kenya, majirani wetu ambao tumekula na wao. Wengine wenu hata mmekuwa mnakuja kwa boma yetu mnakula. Na vile ninaongea hivi, mkiangalia nyuma yangu nimesimama mbele ya miti ya kumurembe. Siwezi kusimama mbele ya miti ya kumurembe na nidanganye. Wale ambao kabisa wanapanga njama ya kuua ndugu yangu hadi kwa minajili ya kumsulubisha kwa Pasaka hii, hawa ni watu ambao tumelea, tumekula na wao kwa boma hii. Kwa hivyo ni watu wanatujua inside and out. Kama familia hata tumepanga, tunafikiria hii last supper ya Pasaka hii tuwairishe ikue December wakati ya kusaliwa. Kwa sababu kama hatuna amani hapa nyumbani. Watu tunakaa tunasikia fence imetingishwa. Nasikia ni kama nyumba inatingishwa nyumba kwa ukuta. Nasikia ni kama watu wanaongelea huku kwa msituni kando kando kwa mbeku raisi huku. Kwa hivyo mujitenge wa Kenya. Na ndugu yangu huyu ni maono tu amekuwa anaoneshwa, imaanishi kwamba yeye ndio Yesu, njia ya kweli na kipekee. Yeye tu amekuwa anaona akilala, anaona kwamba ako na malaika. Wamevaa nguo nyeupe nyeupe. So yeye ni maono, ni ndoto, na ndoto ni maono ama mawazo iliyo akilini mwa mwanadamu. Kwa hivyo yeye sio Yesu ule Yesu ambaye ni wa ukweli. Yeye tu ni maono, akilala anaona amekuwa Yesu. Yeye ni Eliud, na tunamjua ni mtu wa kawaida tu. Kwa hivyo watu wa Tongareni mujitenge na mawazo kama hiyo. Hiyo kupiga saa hii, waje niulize nyinyi watu wa Tongareni na Wakenya kwa ujumla, mtu ambaye mnataka kupiga msumari kwa njaa hii saa hii, msumari inji 20, huyo mtu si ni kuua? Yeye ni kuumiza hiyo mtu. Kwa njaa hii upige mtu msumari saa hii itokee huku na huku na uvue kwa msalaba, hiyo sasa si ni kuua mtu? That is not funny. Kwa hivyo Wakenya mujitenge na nia kama hiyo, na njama kama hiyo, na mipango hiyo. Tuta report, we are reporting the nearby police stations. Tunaomba DCI pamoja na Inspector General of Police na Police Commander Tongareni na Bungoma County na Trans Nzoia County, mukae macho, mutupatie security, kwa sababu huyu ni ndugu yetu mkubwa. Huyu si Yesu, anaitwa Eliud. Ni mtu kutoka tu kwa familia yetu hapa. Mmewahi kusikia Eliud anapigwa msumari kwa Biblia ama na anasulubishwa? Si hiyo ni vitu ambayo hata nyinyi mnaenda ikawa mkachanganyikiwa? Kwa hivyo hiyo tu nilitaka kuconfirm. Mimi ndio spokesperson ya familia hii, kwa sababu ninajua kuzungumza mzuri na kidogo ninaelewa sheria. Kwa hivyo yeyote ambaye atapatikana na nia ama mafikira ama mipango hiyo, utachukuliwa hatua za kisheria. Sijui kama tunaelewana hapo. Asante.